karibu. Asante Bwana Yesu, tunaomba uelezi pamoja na maandalizi ya ibada inayofuata wiki ijayo. Ee Mungu wetu, kwa uaminifu wako mshike mtoto wako mmoja mmoja, mshike mama yule, mshike baba yule, mshike dada yule, mshike kaka yule, mshike binti yule, mshike kijana yule, mshike mtoto yule. Bwana Yesu, usiache hata mmoja aweze kupotea, kwa sababu wewe ndiye mchungaji wetu, mchungaji uliyetoa uhai wako ili adui asije kutunyang'anya na kutoa, kwa sababu sifa na kazi kubwa za adui ni kuchinja, kuharibu, kubomoa, kuiba, lakini wewe Mungu uliye mchungaji mwema ni kutulisha na kutuweka katika zizi lako. Ndani ya zizi lako kuna furaha na amani, kuna utulivu na upendo, upendano wa ndugu, kama nilivyosema katika Zaburi ile ya 115, kwa unadumu siku zote. Asante Bwana Yesu. Basi tunaomba ubariki wanafunzi ambao wameanza kurejea mashuleni, endelea kuwatunza Bwana Yesu. Bariki walimu ambao wamejitoa kwa ajili ya kufundisha watoto wetu. Mungu, katikati ya mazingira haya tarishi kama tulivyosikia, tufundishe ili kuweza kuishi katikati ya kipindi hiki ambacho ni hatarishi, lakini Mungu umetupa mbinu mbalimbali, umetupa skills au umetupa ufahamu au kuweza kuishi na mazingira ambayo yako mbele yetu. Kuna huu wakati huo huo, tukiamini kwa mapenzi yako na kwa wakati wako, wewe wafahamu yote ni lini ambao utakwenda kusitisha na kukomesha maradhi haya, au utakwenda kuondoa kabisa usiku katikati yetu, au Mungu utatuwezesha kutupatia dawa au chanjo mbadala kuweza kutulinda na kutukinga dhidi ya madhara ya ugonjwa huu. Wewe Mungu wayajua yote, tunakuomba mapenzi yako yapate kutimizwa. Basi watoto wako watakapokuwa wakirudi na nyumbani kutoka katika madhabahu hii takatifu, mkono wako uendelee kuwa pamoja na kila mmoja wetu. Mungu, tuweze kumalizia Jumapili hii kwa ratiba ambazo ziko mbele yetu, pia tunapokuwa tukianza wiki Jumatatu, tunaachia neema yako Bwana Yesu katika maisha ya kila mmoja wetu. Ulinzi wako Bwana Yesu usiondoke juu ya mtoto wako, juu ya mama na baba yule, juu ya kaka na dada yule. Ulinzi wako Bwana Yesu ukawa pamoja nasi sote. Damu yako takatifu, ewe Mungu, ikatusindikize mahali pote tunapopita Bwana Yesu, kwa sababu hatujui kesho yetu itakuwaje, hatujui dakika mbili zijazo zitakuwaje. Mungu, tunajiachia chini ya damu yako takatifu, tukiamini kuna ulinzi ndani ya damu hiyo, tukiamini kuna kulindwa ndani ya damu hiyo, tukiamini kuna kutembea na wewe Bwana Yesu kama ulivyotembea na Israeli, ingawaje vishindo vya Wamisri vilivyofuata, lakini Bwana wingu ulikuwa pamoja nao, malaika wako watakatifu walitembea pamoja na watoto wako Israeli, naye akawa salama. Mungu, tunajua kuna vishindo mbalimbali ambavyo vinakuja katika masikio yetu. Kuna sauti ya vishindo unazoleta hofu, unazocreate hofu na fear mbalimbali. Tunaomba Bwana Yesu ufanye kuwa washindi, naomba ushike mkononi mwako, uachie neema kama ulivyosema katika kitabu kile cha Waebrania, kwamba tuje katika kiti cha rehema ambapo kuna neema inapatikana kwa ambayo itatumika wakati wa mahitaji. Mungu, tunaishi katika hali ya uhitaji. Jina lako Yesu Kristo, ewe emeneza
kuhani mkuu kusikiza maombi na mahitaji ya watoto wako madhabahuni mwako. Ninaweka maombi yako, maombi yetu, maombi ya mama yule ambaye hayuko hapa kimwili lakini kiroho yuko pamoja nasi, maombi ya dada yule anayenena na kufungua kinywa chake, maombi ya mama yule, maombi ya babu yule, maombi ya bibi yule, maombi ya kaka yule, pasipo kusahau maombi ya mtoto yule. Katika madhabahu ya mtakatifu Mungu, tunaamini unakwenda kukutana nasi. Ashiria na ushushe moto wako ili moshi upate kurudi juu na kutupa ishara kwamba maombi yetu yamekubalika katika altari, katika madhabahu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana Mwenyezi na mwenye neema, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, atubariki na kutulinda sasa hata uzima wa milele. Bwana asifiwe. Napenda kuwashukuru wote niliopata nafasi ya kuhudhuria ibada leo na vile vile kushiriki nasi kwa njia ya Facebook na vile vile waliopata nafasi kwa simu. Mungu awabariki na karibuni tena. Kama kuna maswali yote, maoni, msisite kuwasiliana nasi kwa njia ya Facebook inbox au unaweza kutuma kwa kutumia ibada ya Kiswahili ya gmail.com na tutawasiliana nanyi na kupokea maoni. Asante sana na Mungu awabariki. Leo kwa utaratibu ya watoto Kids of Kingdom, leo itaanza saa 9 kamili na vipindi vya leo vimegawanywa kutokana na umri na madarasa ya watoto. Kuna pre-K school ambao nadhani wataanza saa 9 kamili mpaka na saa 9 na nusu. Wataingia wengine nusu saa mpaka darasa la mwisho litaanza saa 10 na nusu mpaka saa 11. Kwa hiyo kama ungependa mtoto wako ashiriki, tafadhali ni kwa njia ya Zoom, tafadhali wasiliana nasi ibada ya Kiswahili au kiongozi wote ibada ya Kiswahili na tuta iza au tutawapa namba ya kuingia katika Zoom hiyo. Kwa hiyo tafadhali karibuni sana, na pia nafikiri Jumapili ijayo itaanza saa 9 kamili. Kwa hiyo karibu tuwasiliane. Jumapili ijayo tutakuwa na mwalimu James Kamera kutoka Tanzania ambaye atahudumu ibada yetu ya saa 7 kamili Eastern Standard Time. Kwa hiyo karibuni na pia tuwakaribishe wengine. Pia tunapatikana katika YouTube ukitype ibada ya Kiswahili, search ibada ya Kiswahili Columbus, utatupata. Na tafadhali usisahau kusubscribe. Mungu awabariki na tunawatakia siku njema. Barikiwa.